Mkusanyiko wa matukio mbalimbali kutoka idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa ni wiki hii, na karibu mtazamaji. Mimi ni mwenyeji wako Joseph Msami. Siku mazingira duniani, wito ni wakazi wa dunia kuwa makini na rasilimali, vinginevyo hapo baadaye hatutakuwa na kitu cha kutumia. Tuungane na Priscilla Lecomte. Maadhimisho ya Lorubikwa na Giza. Miaka 65 baada ya zaidi ya wakimbizi 700,000 wa Kipalestina kufurushwa makwao kutokana na mzozo, shirika la Umoja Mataifa linalowahudumia UNRWA bado linaendelea na kazi bila matumaini, makazi, chakula na kuwapatia elimu zaidi ya Wapalestina milioni 5. Wakati mwingine tunaambiwa UNRWA inachochea hali ya ukimbizi. Ukweli ni kwamba mtoto wa mkimbizi wa Afghanistan huko Peshawar atakuwa mkimbizi baada ya miaka 35. Kuna tofauti kubwa hata hivyo. Siku ambayo familia ya Kiafgani inataka kurejea nyumbani, kuna taifa huru linaitwa Afghanistan. Hii ni tofauti na mkimbizi wa Kipalestina. Kutengwa kwao na kupokwa rasilimali zao kunaonyesha mtego wa bomu ulio tayari kuteguka eneo hilo. Kunyimwa utu na haki ni lazima kushughulikiwe. Tangu 1948 hadi leo, idadi ya wakimbizi wa Kipalestina imeongezeka, kadhalika ya watumishi wa Umoja wa Mataifa wanaowahudumia. Wafanyakazi 30,000 wa UNRWA sasa wanaendesha shule 700 za watoto wa Kipalestina na vituo 140 vya afya kwa wananchi. Yote haya yanafanyika huku mzozo ukiendelea, ukosefu wa usalama na kudorora kwa upatikanaji wa fedha za usaidizi wa kibinadamu. Walaji bilioni 7 duniani wanapaswa kuchagua kupunguza athari za kibinadamu kwenye mazingira au kukabiliwa na dunia isiyo na rasilimali na iliyochafuliwa. Huo ni ujumbe wa siku ya mazingira duniani kwa mwaka huu wa 2015. Sayari hii kielekea kuwa na wakazi bilioni 9 na matumizi ya rasilimali duniani yakikadiriwa kufikia tani bilioni 140 mwaka 2050, Umoja Mataifa unaonya. In simple terms, that means ina maana tunatumia kiasi kikubwa cha kile ambacho sayari tena inatengeneza na kutupatia, na ni katika uamuzi tunaofanya ndipo tunaweza kuleta tofauti, iwe ni nishati, chakula au maji. Sote tu watumiaji, sote tu sehemu ya soko hili la dunia ambako rasilimali zinapatikana na ambako matumizi na uzalishaji hufanyika kila siku. Katika siku ya mazingira duniani, amesema Steiner, kila mtu anaweza kuwajibika kwa dunia na kwa kuwa wakala wa mabadiliko. Na hatimaye, mtazamaji, ni swala la Ebola. Licha ya jitihada zilizofanyika na mafanikio yaliyopatikana, bado kuna mengi ya kufanya ili kutokomeza kabisa ugonjwa huo. Hii ni kwa mujibu wa katibu mkuu wa Umoja Mataifa Ban Ki-moon, ambaye amesema mwezi ujao ataitisha mkutano wa kimataifa kuhusu Ebola. All of your investment, uwekezaji wenu wote, kujitoa kwenu kote na maisha yaliyopotea vitatoweka iwapo mlipuko utaibuka tena. Ebola imeua watu zaidi ya 11,000, wengi zaidi Guinea, Liberia na Sierra Leone, na zaidi ya 27,000 wameambukizwa kirusi hicho. Mwezi uliopita, shirika la afya duniani WHO lilitangaza Liberia haina tena maambukizi mapya na idadi ya visa imepungua Guinea na Sierra Leone. Lakini sasa msimu wa mvua unakaribia. Umoja Mataifa unaonya kuwa hali hiyo itasababisha usafirishaji vifaa kuwa mgumu na hivyo kueneza magonjwa yanayofanana na Ebola. Hii itaongeza idadi ya watu wanaochunguza Ebola, na nchi ni lazima ziongoze juhudi na jamii ya kimataifa iunge mkono. My appeal to you is clear. Ombi langu liko dhahiri. Tuko ng'we ya mwisho ya harakati dhidi ya Ebola, lakini kazi haijamalizika. Tunahitaji kukaza mwendo ili kutokomeza kabisa Ebola, na hapo kazi ya kujikwamua ianze. Asante Priscilla Lecomte. Shukrani pia kwako mtazamaji kwa kuungana nasi katika wiki hii kutoka idhaa ya Kiswahili ya Umoja Mataifa. Bila shaka utaungana nasi tena juma lijalo. Mimi ni Joseph Msami. Kwa heri.